Bodi ya Ligi Kuu nchini Tanzania leo imetangaza ratiba ya Ligi Kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023-2024. Mabingwa watetezi wa ligi hiyo, Yanga da African, wataanza na KMC katika mchezo utakaopigwa Agosti 23 katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo utakaofuata ni Agosti 29 ni dhidi ya JKT Tanzania, na mchezo wa tatu ni dhidi ya Namungo FC. Yote itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa kwanza wa watani wa jadi utapigwa Novemba 5, Simba wakiwa wenyeji katika mchezo huo. Hii ni ratiba kamili ya mechi za